event zote za Kamba Festival, this one is the best they have done. Though nasikia watu wakilalamika, sijui kama nimesikia watu wamesema tumelipa VIP na hakuna kiti, mtu amesimama. I don't know what about that, but nimesikia watu wengi sana wanalalamika, most of them my fans. Wanasema wamelipa na wana kiti, wamesimama. So I will go and check that. Hata mimi sijui ndakawa. Labda mnajua bali ndaka. Ha? Sasa walikuwa nakata hiyo bei ya hiyo nyumba yako. Ah, usiongelee nini. Twende festival. What is the secret of music? You know what nilia music yako sana wanapenda sana, especially ladies. What's the secret? It is just good music. Wanasema katombi all over. Unajua kitu mzuri haisukumi. Kama ni mzuri ni mzuri. Hey. Wanapenda juu ni mzuri. Eh, hey, hakuna siri, hakuna kamotea hapo. Na mchumba akapika katombi. Katombi mchumba. Mchumba ni mchumba, sorry. Yaani sabuni ya roho. Oh, wako hapo bwana. Where is your husband? Yeah, I'm single. Sasa mashabiki wote waje nini mwanangu? Haya, wewe. So guys, Katombi has just arrived today kwa show. And this is what is happening pale kwa ground. You can see. So vile tu mko tu una hizo kamera vile mko tusidikize eh mwenye Alex vile na sawa sawa Alex kama kwa lot hard time ah doesn't tufuate sisi ndio gani asikile sana wewe ametu nini nguvu ametushia six pack moja tu bwana ndomea nada sisi hapo ndo sisi naenda naingenya ngoma ndo nakazi ni kishilia hii ama tuingie tu buto kana tena ni organize. Angalie nyuma tukuja. Kuna gari iko huko mbele mnaenda. Mtagonga? Ah, haina shida. Hata mjadi. Ni wote kweli ni wakamba. Nina hapa chini. No. Unajua kamba is a nation. Katombi, how does it feel to be a kamba? Kuja uchukue katombi. Sweet. Hapa kwa entrance yao. Sweet. Yes, hebu sikia venye watu wanafurahia. Yaani tu wonder wenye wakamba wanafurahia utamu. What are you expecting? Kuna tatu za katombi. Good music, good vibe. Leo ni leo. Kims. Lazima mtambue katombi. Kims. Kuna kazi za katombi. The only demo. Situende hata sioni. Wewe huyu ana. Nazae bar kidogo. Aha. Eh bamteli. Nataka tag. Una romana? Tuko hivi tu 1 2 ni tunata. 1 2 I like 6. Can you meditate ticket tag zone? Yeah, tag. Na hili lingine wewe ile ingezia band, ninyo ngoza sio wote. Ni watu wengine wanakuja band. Band ina ndo maana da. Kulikuwa zinaandika hadi 15 total. Sawa ni. Haya. Leta zote. Ngoza wote sio wote. Sawa. Sasa kama mashabiki watarajia uue kabisa. Mimi naua. I kill. Uliua mzee. Eh, I kill everything. Still leo peke yake. Nasika ba Facebook peke yake. You kill every show. Mnafaa pia mkujange zingine mnachukua video. Kimi unajua shida ni copyright. Siku ngoja. No, copyright yani. No, hakuna copyright kama hakuna music. Unaona kitu mbaya ni kukue na music. Sawa. Lakini si live, live wezi pigwa copyright. Live tulipiga copyright. Na nani? I'm affected. By who? Na Robert. Oh, Robert. Why? Huyo analia sana. Wa ngoma. Lini? Ilibidi tumedondosha video kwa hey, sababu last Kamba Festival. Hey, last Kamba Festival. Kwa nini tumegeti wapi? Sipaka sana. Ndio tumeenda sisi. Bila huyo. Sawa, kanoke. Katoka kuna mziki mpya unapanga kusema. Ah. Ishaanguka. Ishaanguka. Ni surprise kwa mashabiki leo. Ishaanguka, angalia trending kwa namba 5. Sijui unaangalia muziki gani kama uangalie trending bana. Hamna gani? Eh? Wewe tu yando tioa, ndo da ndo I guess. Wenengo ilazi yako na zungu sio. Sawa. Ndipo ni hizo Kims. Sinasia na Mungunezi Mungu ndo mruma. Ana maana ni kugalande. Eh. Sana maana ni kugalande. Kani maana ni. Ute galande 1 2 3 4 5 6 7. Sawa yangu ndio yenga lewe. Ni sawa, kani si eto. Sawa. Kani si eto. Imo. Eh. Wono maana ni balanga galambe ni galavala we galile. No, ana mwanangu. Mwanangu ni wewe, Kamba Festival ni nani mimi? Na mmoja mmoja arasi waone si waamulike tu waone pia sisi. Oh. Wajitambulishe pia wao. Tambulishe basi. Watatuingiza kwa matope. Kwambie wa subscribe kwenye The Trend Media. Be? The Trend Media. The Trend. Oh, ndio The Trend. Kwambie subscribe baby. What you did last time, mlichukua video. Unaona ukichukua na tunachukua. Atukipost una post. Of course itaenda kwa msanii. Pale mtu akiperform.
ukichukua na sisi tunachukua, of course atachukua, hawezi kubali. Maji ya huko ni sawa. But pale ukichukua tu ukipigwa corporate. So yale yale tunaza record upload. Ukiupload utapiga. Hii live ilikuwa ngumu sana. Eh. The last time manzee tulifanya ile kitu. Eh. Usijali. But sita wapiga hii hapa. Hii ya saa hii mrembo. You are free to shoot. Mrembo anasema hapa kali tutomba. Eh? Mrembo anasema hapa kali tutomba. Why you put him out now? I'm just saying kuna mtu anaongelea huko. Comment section. Comment section. Anasema mko live? Eh, tuko live. Eh, ninajaribu kusomea comment. Mrembo anasema hapa hiyo siku kali tutomba wakati ali. Singo zigongo. Wewe kuna gari. Oh my god. Yeah. So Shasama, today is all about today. Today good music. Good music, Leoni. Eh? What was the, you know, something that you expecting that you did experience for the first edition for the Kamba Festival that you expecting to experience? Today I expect people to be okay. Last time ilikuwa so unajua mtu wako huku, ajui yako iko congested. So leo na expect watu wakue wamekaa vizuri. Wasikuwa make. Unapata mtu wako huku ajui yako side gani hivyo. Kama imeplanua vizuri I think it's okay. Hata tuingie tu. Okay. Yeah. Hatujafika kwa gate mpaka saa hii. Ni mbali, ni mbali mzee. Tunakaribia. Fuata tu vile unaenda. So guys, this is Katombi. I'm arrive. As you can see pale, ana arrive kwa event ya Kamba Festival. As you can see, this event imegrow kabisa. So pale nyuma anaingia for the Kamba people, Kamba community. Katombi has just arrived right now. Yeah. So guys, as you can see, let me show you how the event is going on. Event inaendelea pale. As you can see, mikrom pale, this is what is happening at Kamba Festival right now. As you can see, people are mejaa and the event is just full. A lot is happening. As you can see, pale kwa stage kuna live band ina happen. And I'm at backstage, niko backstage, and this is what is happening. Ukiona pale kwa umbali kidogo niko VIP, and this is how VIP is looking like. Yeah, this is how VIP is looking like. Even though VIP naka wasome chrome your design hivyo at Kamba Festival. This is what is happening right now.